Papa Francis awunikirizesi bwagenze maso nokubanga tempoza kwate ekifananyi kyomuwala modo wa onoga musegu oba ngayeta banyo mu bintu byobusegu ile ekifananyi kyomuwala kyaika bulungi ne kigenda ku page ye ya Instagram papa una following wabantu abasuba mukadde omusanvu kumukutu guno omwali ono ye Natalia abwatu wagenze maso nokubanga tempo za postinga mahadi papo na like ebintu bye bilimu simanyi nenda ba preaching ai nenda ba press ye Vatican yabogea ne mnabali ba BBC baga baro shi the investigation ne Instagram okola ngi cha zem ko cha badunga papa ya like ne chifana nyejo chimviki za kasomba wa NBS uba ya Twitter ye ni watu kayo liking up liko liponi ya wagera liking so chiko cha nyunda before ko get papa university passage before service yeah kola mali wa dianda city ya cyber attack akaoje ngasa je bajani ngasa ko kitwa mali mimi bya wadi ngeze byo isa ku weekend ngabaji ngozo bila wazingi ni sanya wazirani ngaba postinga ku Manchester United so chiko cha nyunda cyber itabuse ngaba ku chimbanje bagezi banje. Yeah, watch it here. Mumeka kola. Unless you tell you kola Facebook. Ndani ne kola. Yes. Tajja kola Facebook njoba, akola Facebook ebwanye nino. Ndio kwa bachi mintu ya kwata yonda. Ya ingira mweli. Yes, ingira mweli. Si fule ndio. So papa already see like in the chifana, kusinde Vatican. Wabula. Wale wobi ndio aingiteo. Chibali mukunonyereza. Chibona kula bala kia papa ngechali yo. Akawa ni kagamba, che papa chako zeni. Ngeni yao, kwa kagamba ya lweni ndi mkulu. Papa mazo kuno chikamba kena mkulu. Mwala mwoto mwoto kwa yuwa vila ya dali mbikini. Yes. Nyambala te, yes it does. And like si nyingi, ni ya papa ya sporting idu abandu. Ya Dave we are over the weekend. So, chari si chilonji. Nga kia teka wako kuno njiniza. Papa tatatena mwoto mungu wa following. Mama following ta following abaka. Ndona social media platforms zizi. Unfollowing ni itakula chi? Takufollowing. Takufollowing. Kwebuza. Papa takufollowing haba. Ya skiri zidu hati chwa. Awale. Ni papa ono jivunde kwa si. Yagina masu nukwanga wale ni zaba siyazi. Ilanga la gantaba inako. Ya kata yuba masu kakapenu. Ya gamba mabika tunataba inako buzi. Una hechi bigacho. Kanuna kata ya gala. Na hati ugena masu na chigata. Na bagata. Kwa niwe mpye mwe mpye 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 mendo wabuwe singe makuli ya wakini talo yaachi wali ya wadabafu kinesinu kasiwa papa ah wali singe papa amani wali ruta wawo so mwema wakote jifu ngecho musajia wa pili piko za waya kaa nazo kuwa chiko singe waluwa mbili ya wade wakambuli wakana gama nyeche ngeze singe ilama jinga taida musajia pucha wakenda kukola mwoshi teke ila so kwa wadabafu kinesinu kwenye jeta ambula baji seti kando utasikati bewa mafia vivoke kila tajua uli onda baji miaka jizu kami kumi yivi yiva vika ngao ino tabula. So kwa jikindu wanchi ya mesi nakubila nga asebu. Bebe bisi yaga? Yes. Beba atamuza pornografi? Mufumu wa chukula shimu, ula wa poni, tatakwe za watu kuzara. Mwashi tegi, asedi watu kukula nga ba, bivanyi ni vika, tatakwa tuwa wala. Biazi mbiwa kabisa tuwa imamika. Nuwa hudi onda waji zimba. So, papa wa mwogo bila isi nga mitambula. Chiyakula zibanyi mita subaya chukula piko under pressure. Haina chakula. Mwa influensi nga mwemiza wa fugesi. Wakula vichi, sete zikira mdonationi. So chichichiliko na inga. Kwa sugini tiyali papa siya laiki nda chifana nyingwe chichi. Kali. Kwa wane chikwa na wafinga, chitona kwa laiki nda chifana nyingwe chichi Uganda. Kato suvide, chichiwa wachiri. Na hiyo chichiwa wachiri ya temu na insebe haa, ekute rugendo ulala. Mwebale kubanga mkubela.